Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Mama, umemwona binti yako mpendwa? Na kuona wewe na vile vile namuona yeye. Ulichotaka kuuliza uliza. Tunaenda nyumbani kwa Pragya kwa sababu ya sheria ya uchumba. Sasa kwa nini unajipa wasiwasi na kujipa shindikizo la damu? Ndio mama, nitauliza hilo. Upuuzi gani huo? Niliachia mkono wangu. Ala, kama unapenda sana muziki, kuna uliwachia nusu sasa? Ningefanyaje shemeji? Mimi nilikuwa nikipendelea sana muziki. Lakini hakuna yeyote anapendelea muziki ninaopenda. Haiko hivyo. Nimekamilisha. Hapana, kazi ilikuwa inakaribia kukamilika lakini polisi wakafika. Kwani wewe unataka kuchanganyikiwa? Unashanga nini hapa? Kuna kitu na nyinyi mnataka kumwagiza? Sambusa, maandazi, chapati hivi au mikate? Au vitafunio ambavyo vina chumvi? Fanya ni kazi. Sawa basi. Tumekubaliana. Kumkum Bhagya. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.